ni kwamba Mkenya yeyote hawezi kufurahia mazingira kama kuna uchafu. Na uchafu mwingi, ile uchafu sisi tushikiria sana, tunaona kwamba hii inatuathiri sana ni majitaka. Ama tunaita sewage. Yale maji ubeba uchafu mwingi sana, ambapo kuna pale ndani yake kuna wadudu ambao wanatuletea magonjwa kama typhoid, cholera, magonjwa mengi hata yale ya kupumua kutokana na uchafu wa sewage. Maana sewage ikimwagika ama maji taka ikimwagika pale kwa barabara, yakikauka ile vumbi sasa rudi kwa inavuta na watu na unaivuta kwa mafua yako, na unapata kwamba magonjwa mengi na pia hapa COVID pia iko pale. Maana tunajua kwamba kwa kinyezi pia kuna zile chembe zenye zinaleta COVID. Kwa hivyo magonjwa mengi hupatikana kutokana na maji taka. Na kwa hilo jambo ni kwamba tungejaribu sana tuzuie maji taka kuyafikia watu wenyewe kwa population. Isikuwe ti unapitana na maji taka unapotembea, ama mtoto anapocheza anapatana na, maana kuko na hakika kwamba ukipatana na maji taka itakuletea magonjwa. Kwa hivyo tulipoongea mambo ya usafi na pia kuendelea kuangalia mambo ya Glasgow, ni kwamba climate change ama ubadilifu wa hali ya hewa umeonekana kuathiri sana nchi za Afrika. Ndiyo. Ambapo kama mwaka jana tulipata miezi sita bila mvua kweli, na kulingana na wanasayansi ni kwamba maji taka ama waste management huwa inaongezea sana zile gases zile zinaathiri ubadilifu wa hali ya hewa. Na tunaona kwamba kuna kemikali ambayo tunaita methane gas ambayo imesemekana ndio imeongezea sana ule ubadilifu wa hali ya hewa kwa kusababisha joto nyingi. Na ile joto hupatikana kwa wakati hiyo gas ama methane gas inapatikana inaenda huko juu kwa atmosphere kama kilomita 25 hivi kutoka ground level. Na inatengeneza kablanketi kama blanketi hivi ambayo joto la jana likiingia likijaribu kutoka usiku linakuta kale kablanketi linabaki hapa hapa. Na kesho yake joto linajiongezea, kwamba siku tatu joto kama halijapotea nje ya nchi ya Earth kupotea, ndio kesho tupate mwangaza mwingi mwingine kutoka kwa jua, ina contribute ama inaashiria temperature news za temperature zinaenda juu sana. Ndiyo.